Ruto sio mtoto. Hazo rafan ndio tunalipa. Hazo rafan Ruto ndio tunalipa. I want my grandson. If not that, Ruto, I'm coming and kuli yangu set house. And I mean it. Afadhali ungeliniua mimi. Sikuwa. I don't know where he is. Kutaka wakati yo keturai. Murajerate nyue, murajerate abatuti yako bati ya. Why is my grandson? Na Ruto ndio. Ishmael. 21 year old. Yeah. Why is he? Ruto utanipatia huyo mtoto ama unipatia wako? Si wako umeficha. Ni mkose hiyo mochari mnaniambia. Nikaenda kuangaliwa. Wai Ruto rutiliwana. Tongerie dashigana. Kumi tena. Ya kutumarizia watoto Ruto. Uko na adabu. Show 100 times. Anaitwa nani huyo mtoto? Ishmael. Nani? Kamau. Ishmael. Na wewe unaitwa nani? Ruto nipatie mtoto yangu. Ruto nimekwambia unipatie mtoto yangu. Sina mchezo. Ninakuja seta usimgu. Na utanipatia huyo mtoto. Unipiga risasi mara 20. I might not die. Seeking for my grandson. Utatoa wako anakura. Wetu wanaangaika. Let me tell the truth. Wake wanakura. Wetu wanaangaika. You could not have imagined. Kutoa the amri. Are you chosen or you chose you? Shame on you 100 times. I want my grandson. And I need that boy. Wewe ndio utakuwa. Utakuwa kwangu wewe. Utakuwa ukinipatia nyakura. You have to pay.